Wewe mara gani? Wajua siku mbili tatu hizi sijakuona. Vipi leo hutaki pesa? Oh, naitaka. Tulia. Sasa leo nataka uniimbie wimbo nzuri ili nifurahi roho yangu nami. Eh? Nyimbo. Wimbo. Amkaka sabadina, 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 mpenzi wangu, sabadina, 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 anani taka na mie, sabadina, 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 tena. Aya, doja. Leo mbi zangu hazita kwenda bure tukijali, wa? Iyo pesa. Tulia, hapa kufanyushi kazi bure bo, ulani maulipu ya ujira. Sasa, iyo likuwa ni nyimbo tu. Sasa nataka unitukani ye. Wajua vile kumtukana mtu mpaka kachukiwa. Utukani mitusi mpaka mitusi ya nguoni. Lete hiyo. Kunaji bibi lina roho mbaya. Linaji jiundo hilo. Halafu lina niji tikiti hiyo. Halafu ati latukua watoto wadogo. Halafu kuza tunijua. Hilo jibaya jiundo. Kuna babu hilo. Jinene nene huwa latutafuta watoto. Latakali tuharibu hilo. Pesa yangu. Pesa, nakwambia hapa hufanyishi kazi bure. Lazima ulipwe ujira. Yote ni yangu.